Mwanamke hajafanya usafi. Mwanamke ana matatizo gani? Sabona hajafagia. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Wewe mke wangu. Adena. Eh. Wewe mfikaje? Nimekuja bana. Mke wangu anataka nikuulize swali. Mbona uhua wote mchafu namna hii? Eh? Wewe ni mkubwa. Ah, ndio mkubwa lakini unataka ufagie. Peke yangu siwezi. Eh, kumbe uwezi eh. Ndoma nikakwambia hivi, tuoe mke wa pili lakini wewe uelewi. Kwa nini? Tuoe mke wa pili, utaki? Utaki? Umeanza kuwa jeuri mke wangu. Nataka nikwambie kitu kimoja, mimi leo ningekuja na wageni ungekuwa ushanidhalilisha namna hii. Haiwezekani nyumba iwe chafu hivi. Inakuwa chafu namna hii kweli nyumba na chafu hivi? Wanakuja kabisa wageni wangu pa, naongeza mke wa pili. Hakuna kuoa mke wa pili. Naongeza. Anakaa. Wewe unaniuliza mimi naenda kwa wapi? Maswali gani akijenga unaniuliza mke wangu? Akai hapa. Nasema hivi, mimi naoa mke nataka huko ndani. Akai. Atakaa. Akai. Atakaa. Akai. Mke wangu atakaa. Akai. Naoa. Hakuna kuoa. Nenda ndani. Sitaki. Nenda ndani. Sitaki. Nafanya maamuzi magumu. Fanya. Ujinga. Niambie. Safi binamu za siku. Salama kabisa. Naona leo umekuja kunitembelea. Nimekuja kutembea. Ila leo umekuja bwana nina ugomvi uko ndani baba. Wewe. Eh. Ugomvi tena? Eh, wifi yako wewe. Imekuaje tena? Ah. Sijakatokea. Ndio ninamwangalia. Yaani unajua hapo ugomvi nini? Unajua mimi nimekuja kupanga hii nyumba. Lengo langu kubwa, wewe unajua familia yetu ilivyokuwa kubwa. Eh, mambo ya sherehe na nini, mambo madogo madogo ya tunamaliza hapa hapa. So mpaka tutoke tuende tukakodi sehemu na nini na kwa ipendeze. Sasa mimi baada ya kuwa nimechukua hii nyumba, mke wangu inamshinda. Umeelewa lakini? Si umeona na ule ufupi wake? Wewe binamu kama mtoto. Subiri kwanza. Sasa hii nyumba inamshinda vipi na ule mwanamke? Uwanja baba mpaka kimaliza kufagia apiki. Anagomaga kabisa kupika. Sasa kosa langu kumwambia mke wangu nioe. Kwa unataka uongeze mke tena au? Mimi nataka niongeze mke ili amsaidie saidia, alafu kitu kingine bana, wewe ujue dada yangu binamu, sio binamu. Ndani mambo magumu. Hamna kitu. Kweli? Ananishindwa mimi mli wenyewe unaona giant huu. Mli wa ugali nyama choma. Sasa yeye anachemka. Nikamwambia tuongeze mke wa pili atakusaidia nje na ndani. Sasa kwa usubiri. Kwa hiyo ina maana wifi nyumba inamshinda. Na ndani pia napo anachemka mziki mnene. Ndio maana yani leo ulivyokuja kunitembelea yani umefanya la maana kweli. Sasa binamu sikiliza. Mimi nawazo. Kama ulikuwa unataka kuoa mke wa pili, mimi hapa binamu yako unanijua vizuri toka mtoto. Tumecheza wote, tabia zangu vizuri unazijua. Sasa kama unataka kuoa mke wa pili binamu, kwa nini unaenda mbali? Kwa nini usinioe mimi binamu yako? Maana ili swala hata wazee wetu watalifurahia. Binamu. Nikuoe wewe tena mke wa pili? Hiyo hapana bwana. Unajua mimi nilipokuona nikajua moja kwa moja sasa wewe ndio utaniambia bwana fanye mpango nikupe shoga yangu umuoe binamu na wewe. Ndio. Kwa sababu gani mimi na wewe ndugu? Yaani mimi swala la mimi kukuoa wewe, mimi ninakuangalia vipi bwana? Sasa kwani mimi nina tatizo gani binamu? Sasa unaniona binamu yako jinsi nilivyo, nina kasoro gani mimi? Sasa unaniangalia vipi nini? Wewe ndugu yangu kabisa na tumelelewa sehemu moja. Tumeishi pamoja hivi. Binamu kweli? Binamu bwana kukoi kwenye kukuangalia mimi nitakuangaliaje usoni bwana aibu. Ngumu. Utaniangaliaje usoni? Hiyo ni ngumu. Yaani mimi naomba kama inawezekana nitafutia ta rafiki yako, shoga yako. Mimi najua mambo yatakuwa mazuri. Lakini swala la kusema mimi nikuoe wewe binamu. Binamu mimi kukuangalia sitoweza. Kukuangalia ndo kazi. Kwa nini kutafutia shoga yangu tena binamu? Kwa hiyo uwezi kabisa? Siwezi binamu. Wewe labda uniambie nikutafutie rafiki yangu. Hapo sasa tutaenda sawa. Kwa hiyo binamu unataka unitafutie rafiki yako. Hapo hivyo hapo ndo tutaenda sana kutafutia rafiki yangu akuoe mambo yanaenda. Lakini ukiniambia mimi ndo nikuoe wewe. Bwana.
Kwani kuna ugumu gani? Kwanza mimi na mkeo sawa. Kimkeo kiko hapa ukikiona, kaa kisimitenki kichokosa maji. Namna hii kweli mambo haya? Angalia maneno yako, angalia. Tutakuja kupigwa hapa ngumi. Anipige tupigane, mwanamke anapigwa hapa, akija tunapigana sawa nipige. Wanawake bwana wakishakasirika bwana. Acha tu. Namna lolote. Kwa hiyo ndio hivyo bwana. Mimi ninachotaka ni kwamba wewe nitafutie mwanamke sawa kuoa. Ni kwangu hapo nitafurahi kabisa. Sasa sikiliza binamu yangu, mimi nimekuelewa vizuri tu. Mimi na shoga zangu kibao. Nitaangalia katika marafiki zangu yupi ambaye ametulia, ambaye kidogo anaendana na wewe. Hapo sasa hapo muongea. Binamu hapo umenifaraha binamu eh. Mimi nataka nikuletee mtoto hapa kiasi ambacho ule mkeo akiingia akitoka kimono ule mke mwenzie lelo. Pressure man. Mwenye anza kupambana sasa. Mwenyewe anze. Si alikuwa hawezi kuinama hapa kudeki. Mwenzie akimuona ana deki anafagia naye ataingia jikoni atadeki, atafanya hivi. Yaani nataka nimtie changamoto huyu mwanamke. Yaani nimtie changamoto. Yaani hatari yule mwanamke atakayokuja hapa, nataka binamu yani ile matashtiti yani. Hapo mambo safi binamu. Binamu ndio nakukubali hapo bwana. Haya. Nimefurahi nilipokuja. Ah, nimefurahi sana. Umeona mambo yanaenda. Nipe sasa. Nipe. Nikupe nini? Wewe unajua mimi nataka unipe nini? Ndio. Wewe si mke wangu, nimekutolea mahari wewe, afu unaniuliza unipe nini? Nipe sasa. Maki nimekwambia nataka kuoa. Utaki. Kama utaki nipe sasa, si unaniweza, nipe sasa. Mwana wangu mwenzani utosheki. Mimi sitosheki? Ndio. Mke wangu napenda sana kunionea mimi hapa. Unanionea mimi wewe. Mimi sitosheki. Umenipa mshauri nipa lini wewe? Ulinipa lini wewe kama sio kuoneana huko? Ah. Wewe mimi uniwezi mke wangu. Mimi kila mara nakwambia mimi wewe uniwezi. Nielewe. Kwani tusongeze mke wa pili? Tuongeze mke wa pili mambo yaende. Eh. Mimi kidume cha mbegu bwana mimi hapa. Kwani mwanzo uko naishi vipi? Mke wa pili wa nini? Wewe unajua mke wa pili wa nini? Ndio. Atakuwa anakusaidia, tena anakusaidia mambo mengi. Umundani tutakuwa mke wangu bwana, mke wangu. Hem kuwa na huruma basi. Hem tuzungumze basi. Tuweke mwili pembeni, tuweke si ubodi pembeni, kwa sababu tukisema kwenye masuala ya mwili wewe mimi uniwezi. Umeona? Hem tuzungumze, tutumie akili. Mke wangu. Kwani kama mfano mimi nikioa, akaja umundani mwanamke, akawa anakuhudumia kila kitu. Akawa anakusaidia vitu vidogo vidogo, sikufua, sikuosha vyombo. Wewe uone kama utaishi kwa raha. Alafu kingine ukiangalia wewe mimi uniwezi. Mimi dume la mbegu bwana. Dume la mbegu. Kwa hiyo mimi nahitaji mwanamke si chini ya wawili au watatu katika maisha yangu ndio maisha yaweze kuendelea. Tena naoa. Naoa kabisa kihalali, sifanye uhuni. Ningetaka kufanya uhuni si ningefanya. Mke wangu, tuingize mwanamke huko ndani. Tuishi naye. Atakusaidia mambo mengi tu. Kuwa na huruma bwana. Staki. Utaki? Ndio. Mke wangu fanya hivyo basi mke wangu. Nione huruma. Wewe ukinipa unazingua. Ukinipa mara moja tu unazingua. Wewe nguvu huna wewe. Kwa mimi leo express. Mimi bwana nionea bwana. Unanionea bwana. Mimi naomba mke wangu kubali basi. Kubali mimi nikatafute mwanamke. Tena mimi hata sichukue hata muda mrefu. Naweza nikakaa katika siku mbili siku tatu hapa, wanawake wako wengi mtaani. Natafuta mwanamke mzuri, aliyesimama mwenye heshima, ambaye tunaweza tukakaa naye vizuri, basi naoa. Mambo yanaenda. Lakini unapenda kuniliza wewe yako. Wewe mwanamke ulimwandaa. Ah. Mimi nilivyo stars. Na Ramadhani hii. Mimi nikatafute mwanamke wakati wewe mke wangu upo. Siwezi kufanya kitu kama hicho. Abadani siwezi kufanya kitu kama hicho. Mke wangu wewe nikubalie. Nikubalie bwana. Nakuomba. Please. Aya kawe. Mke wangu umekubali? Ndio. Niko sikia joto, kinjoto lote limekata. Mke wangu njoo bwana.
Nakupenda kweli mbwa. Kwa umekubali? Ah, mke wangu nimefurahi sana yani. Kama umekubali nioe. Ah, hapo umenifurahisha sana. Kwanza nataka nikwambie kitu kimoja. Sawa? Mwanamke nayemuoa tunamfanya mfanyakazi wa ndani. Umeelewa? Alafu la pili. Kwanza naanza na wewe. Sijalizika ndio naenda kumaliza kule. Mchezo umekwisha. Uo uongo. Na ukindanganya? Yani nikikudanganya? Omba talaka yako na uondoke. Na kutimua wewe mwanamke wako, talaka na kuja. Ah, kweli, mimi ndo mtimuke. Nimesahau. Sasa unafanya mbele niombe talaka. Kwa mimi niombe talaka ubaki na wewe. Ah, ndo tunaibadilisha ni kwamba wewe hapo. Ndio unaniacha mimi naondoka na kuacha nyoa wanawake wawili. Ndio utajua mnaishi vipi. Mke wangu. Vipi tena? Yaani leo umejua kunikomesha mke wangu. Mbona kawaida hiyo? Ndio marango ya kwanza na kesha. Wewe mtoto kabila gani wewe? Ah, ndengeleko mie. Nijua Makonde. Kumbe pia mndengeleko? Ndengeleko. Kumbe mndengeleko ana balaa jamani. Yaani unajua ni kwa kitu kimoja? Huyu mke wangu huyu nilomuoa huyo. Mimi hajai kunikeshesha hivi. Ndio mara ya kwanza wewe hapo ndio unanikeshesha mimi mpaka nakishesheka. Kwanza mimi nikwambie. Mwanzo wakati naingia hapa nikajua labda mwanao au mtoto wa kakaako. Umeona? Umeona? Basi mwenzio mpaka mtaani kule. Wanajua mimi mtoto wangu ule. Kumbe mimi mke wangu. Ndio wa mwenyewe uliolewa. Yaani mimi hata sikumbuki. Na miaka mitano unajua kwenye ndoa. Sikumbuki kabisa. Miaka mitano yote unamvumilia tu. Ewe acha namvumilia. Muda mwingine tukitembea njiani. Nambeba kwa sababu anatembea taratibu, mimi natembea kwa speed, basi nambeba, basi utajua mtoto wangu. Na huko njiani tena mkitembea tazabu anampeleka tuition. Mimi acha tu. Da. Acha. Yaani nilimiss kukesha. Nilimiss kukesha. Ila mke wangu umejua kumkeshesha. Umenilegeza. Kawaida tu. Sasa wewe? Mbona tena? Eh? Nini wa? Nini? Wewe mwanamke wa? Wewe bana saa hivi saa ngapi bana? Saa 9 hii hapa usiku bana. Saa hivi sikiliza. Saa 9 mimi kesho natakuwa niingie kazini. Nitakuamsha. Unanibaka. Unanikosea. Unanibaka. Nitakuamsha. Sitaki. Anuona wewe saa 9 mbaki masaa mawili tu mimi niingie kazini. Ndio lakini kesho mimi kazini basi tafuta siku nyingine. Wewe ni mimi mtu ana kiu. Wewe uliziki wewe. Wewe na kiu saizi unje kusema kesho ndio unywe. Wewe uliziki wewe. Mimi nimegutukia uliziki. Uliziki wewe bwana. Mimi mambo yao sijazoea. Ndio mimi sasa nikipiga mechi nipige mechi za kweli. Sitaki bwana. Sitaki. Mapumziko. Mimi sitaki naogopa. Ningekuwa ngekuuliza ndugu yangu unje kuonea hapa. Nimeshafika ndo naona kuna na ulivoongea ndo nimekuona. Sisi nimekuonea huko. Kuna jipi yako ni leo? Umekaa muda wote huo unafagia fagia. Kule ndani umesafisha?
Hey, zamu yako tena nakufanyia mimi leo. Wewe fanya kazi uko ujumbe hapo hajakwambia? Eh, kumbe. Ndio ulivyoambiwa hivyo. Na wewe unafanya nini na leo zamu yako? Mimi shule yangu moja tu. Hiyo moja mbona imekushinda? Eti imekushinda ndio mnako alivyokuambia jana. Hiyo moja kwanza ipi? Kusafisha chooni. Moja hiyo kuosha viatu vya mumeo. Moja hiyo ipi? Mumeo ndo anajua. Maana zingine nazozijua mimi zote zimekushinda bibi wewe. Nipishie gani? Ndio mume alivyokuambia. Sasa nataka mpaka mume aniambie kwani mmoja sioni. Ndio mlichoko mnaoja jana. Eh, ulikisikia? Ulijua masikio nimekapamba. Kwa hiyo ulikuja kunyata hadi mlangoni kwangu? Ninyate wapi hata kwa chumbani kwangu? Kuna bomba pale limepita, sauti inapita. Eh, ulikuwa ujui. Matatizo wewe. Matatizo jina la mtu ndo. Lakini usinilaumu mimi, sina hata ugomvi na wewe. Unatakiwa kumlaumu somo yako ulalokosa. Kwa nini unajua nitakufagia wewe? Usinisumbue. Wewe unataka mtoto nimefundika upo. Wewe somo lako angekufunda ungeya bananga. Nimeabananga ndo alivyokuwa. Yaani mtoto wa kike kabisa aliofundwa. Yaani naamini kama ningekuwa nimeanza kuolewa mimi kabla yako kwa hiyo asingeingia mke mwingine huko ndani. Ninavyojijua na ninavyomwamini somo yangu. Wewe somo lako sio alikufunda akiwa kanywa dabo kiki sijajua. Maana sio kwa kuyabananga huko mpaka ninakuja mimi huko ndani kuja kukuwekea sawa mambo yako. Nini dabo kiki? Kanya kevanti. Ndio kungu wako amekwambia asubuhi amka mtoto wa kike. Upake miwani. Upake mishedo. Kazi usifanye. Kwanza cha kwanza kwanza nimeambiwa mwanamke pambo la nyumba. Unajua wewe? Pambo la nyumba wewe huwa. Sasa hebu ngoja nikwambie, mwanamke cha kwanza pambo la nyumba. Alafu mambo mengine yanafuata. Kitu chochote kinaanza mapokezi. Sasa mume anauja na ukuta kama hivi maana yake nini ndugu yangu? Utazama wanafunzi watekechea wanaonyosha vidole huko juu. Vipi? Ulikuwa ujui wewe. Huo ni mwanzo tu. Mwisho kwa mwisho kwenda kwenu. Huu mwanzo mwisho kwenda kwenu. Kwenda kwetu? Ila. Kama hii nyumba umejenga wewe au umekodi wewe, mimi kisiki cha mpingo singo kinga. Najiachia naye kwa sababu kaweza. Hebu nendaga kwa sijenga kufanyia mimi mwenyewe kaa shule na siku ndakuja kukutia kwenye jaba. Umeona kukutia kwenye jaba na kufunika na kufunika. Wewe mwanangu vipi kwaje bwana? Ah, mwanangu kama kawaida. Nipange. Ah, si kama nilivyokupanga mwanangu ile issue, tatizo pale bi mkubwa. Bi mkubwa wapi mdogo wangu? Sema unaona unayumba. Mimi naingia dakika 5 tu mimi natoka chap kwa haraka. Kwa tatizo lako nini? Ah, tatizo lako umeshakuzoea kila siku. Mambo yako hayaishi. Sikiliza nikwambie, mimi nakutoa. Mimi nakutoa mdogo wangu. Mimi nakupa hata 5, wewe naachie geto. Kwa tatizo lako nini mdogo wangu? Ah, wewe bwana rafiki yangu wewe. Wewe nini mashara hii la kupangilia mazingira? Ngoja nikupangilie mazingira. Unajua mimi maisha ninayoishi pale, mimi nipo na bi mkubwa. Au sio? Ngoja kwanza. Wewe iwezekani uingize mwanamke pale afu legeto bi mkubwa pale nye, karibu. Na karibu vipi wewe na kabandala? Wani mdogo wangu mbona utakunizingua singua mdogo wangu naye unakuwa na mapepe? Oye. Sasa jitafutia majanga. Ah, majanga kivipi yani? Hayo majanga. Ah, mwanangu mtoto mkali. Mtoto ana mguu mtamu kishenzi ni mwanangu. Yule mke wa mtu. Kwa mtu? Yule mke wa sharukani. Ah, wewe naye boya yani wewe uliona wapi kuna mke wa mbuzi babu? Yule mke wa sharuu mwanangu, mimi sina kupanga mazingira. Wewe ulijuaje kwani kama yule mke wa mtu? Kipindi anaolewa hapa kulikuwa na vigoma goma kibao, mimi mwenyewe nikatinga ile mixer ile kucheza cheza mabobo kibao tumekula hapa mwanangu. Wewe sikiliza mwanangu. Mtu mimi nimekubali. Wewe unakaa wapi mtoto? Mtoto mwanangu anapokaa mimi napajua. Ila mimi mguu wangu sinyanyui kupeleka. Ah, wewe acha utani kama unapajua twende. Wewe twende mdogo wangu, mbona unakuwa na hivyo? Mimi nitakutoa si nimekwambia au vipi? Wewe mwanangu unataka ghetto au mke wa mtu? Achana na habari ya ghetto. Twende kwa yule mtoto mwanangu, mimi nimekubali kishenzi. Bwana kinachotokea kimesema. Wewe twende, mimi nikapajua hata kwao rafiki yangu. Wewe mimi kwa mapepe mapepe mdogo wangu. Sasa kwa mimi na wewe kazi umalaya.
Wewe wifi? Eh. Eh, vipi wifi yangu? Eh, nataka nifanye usafi. Usafi tena? Ndiyo. Kwani leo zamu yako? Leo si zamu ya bidada. Jana si ilikuwa zamu yako wewe, imekuwaje? Ana stare humo ndani. Kapumzika nani sasa kaka? Nani sikuelewi. Mke mwenzangu. Kwa hiyo leo zamu yake afu kapumzika? Eh, afanyaje sasa? Asa wewe wifi naye kwanza subiri wifi yangu. Kwanza wifi yangu naye ilikuwaje mpaka ukaolelewa mke wa pili? Maana mimi siku ile kaka kanikusanya dada, leo tumeenda kuoa, mke kaletwa huko ndani, ilikuwaje mpaka ukaolewa mke wa pili? Nimemruhusu akaoe. Umemruhusu mwenyewe kumbe aoe? Eh, mimi nikaiona naoa mwanamke anakuja kunisaidia kazi, kumbe anakuja kustare. Wewe. Eh. Wifi yangu na wewe. Sasa wewe kwa kazi gani za huko ndani? Nyumba hizi kakushinda kuja kufanya nani leo? Lo. Yaani hapa nimekonda nibaki makongoro. Na hivyo ulivyo mfupi wifi yangu unazidi kutitia, unaisha dada. Una jambo. Konda wewe. Lo. Kazi hizo. Pole wifi yangu, pambana ndo hali halisi. Labda atafanya atakaa sawa. Na yupo munda. Yupo. Anafanya nini? Kaka anaangalia kitu. Wewe mguu juu. Ndio. Ndo yaonege wifi yangu, mambo ya ukewenza. Pole wifi yangu lakini. Asante. Ah, ngoja nipite ndani. Karibu safi. No, afanya tu baba nyumba hapo. Haya. Bwana brother, mambo vipi? Kama kawaida ndugu yangu. Da. Eh bwana, sikiza nikupange. Yaani mimi nimekuja leo nipo serious kishenzi. Nipo serious sana. Sikiza kwa makini na kusikiliza. Sawa. Yaani kuhusu yule mwanamke. Mwanamke gani? Yule tumuona jana. Wewe si nimekupanga mazingira mangu yule mke wa mtu. Sikiliza nikwambie. Hakuna mke wa ng'ombe babu. Si unaelewa bwana? Yule mke wa mtu sawa, lakini mimi nimekupanga mazingira ndio hao, mimi mtoto nimempenda. Si unaelewa? Na mimi paka nakuja hapa muona kwako. Yaani mimi niko nataka kitu kimoja. Muona bwana. Mimi niko nataka unisaidie. Ule mshikaji baza ule bongibigi sio nafamia. Na yule sio shangani, sio shalo, sio. Sasa ndugu yangu, kama mimi nafanya na shalo, kwa hiyo unataka mimi shalo nikamwambia kwamba mke wako unamtaka au si? Sio hivyo. Nisikize basi kwanza. Chazo wako ndio hilo tu, ujiongeze mdogo wangu. Yaani mimi niko natakaje? Muona bwana, wewe kwa sababu sio nafamiana na yule nani shalo. Muona bwana, mimi niko nataka ufanye vipi sasa? Enuka nifanye mpango mimi pale nipate kazi. Mimi ndio wewe, kwani mimi naongea na nani mwanangu? Sawa. Sasa kwa mfano Sharu akijua, hawezi kujua. Nisikize mimi. Unaona bwana, nisikize mimi, ndo concord mwanangu. Mimi nakupanga. Yaani wewe nenda, sawa, kanifanyie michongo ya kazi pale. Mimi nikiingia pale wewe utajua jinsi gani mimi kuachana mimi na wewe. Sio, unaelewa bwana? Lakini muhimu kwanza niingie pale ndani. Na mimi pale ndani siwezi kuingia. Alafu wewe blaza ndo unajua naye. Yangu rafiki yangu anapenda kunipa lawama eh. Sijikatae mdogo wangu, sijikatae, nisaidie kwa hili basi. Jezo wako wewe malaya, unaweza kana yule ukawa naye, afu tena mademu zingine ukawa naye, tena wewe mimi nakujua, wewe malaya. Sikiliza, sikiliza. Mimi nakuahidi, 100% nakuahidi. Sawa. Mimi yule mtoto nikiwa naye, mimi ndo atakuwa mke wangu. Yaani sitokuwa na mwanamke wengine yoyote. Sawa. Yaani yule ndo atakuwa mama mtoto wangu. Au wengine mimi wao napiga piga chini, yaani sitaki kabisa kuwa na wengine. Wewe, mimi nakwambia. Sasa sikia nikwambie. Mimi nataka nikupangilie mazingira. Ila lolote linalotokea mimi sipo. Sikiliza nikwambie. Sikiliza bwana, mbona unakuwa hivyo? Sikiliza sasa. Okay. Mimi nitakufanyia mpango. Sawa, nitaenda kuongea na yule blaza Sharuku, sababu umesharua na nikubali kinoma. Kwa maana nikakufuta wewe. Ndio nisikilize, kusikiliza. Nitaenda nitaongea naye, nitampanga mazingira kwa mimi bwana na ndugu yangu. Mimi nitaenda pale nitampanga blaza Sharuku kwamba mimi na ndugu yangu atafuta kazi. Kwa sababu ile mjumba yule mkubwa, sio ndio? Mjumba mwanangu mimi nimeangalia vizuri, umeona bwana? Ile nyumba kubwa. Yaani ile nyumba inavyoonekana ile inatakiwa mfanya kazi. Ndio maana mimi nikaja na plani. Yaani nimekaa kwenye akili yangu mimi nikasema, nifanyeje mimi nikufuate wewe? Basi mimi nasema ile swala mwanangu limeisha. Habari kaka? Salama, naambie ndugu yangu. Kwema. Naona umekuja. Bwana, nimekuja. Si unajua tena baada ya siku chache hizi nimekuja kwa kukusabahi kidogo. Ndio. Una taarifa gani huko? Bwana, hakuna habari yoyote, ila nimekuja kukusabahi. Nimekuja vile vile kujua kwamba unaendeleaje. Mimi naendelea, niko fresh, niko salama na familia yangu, maisha yanaendelea. Karibu sana. Bwana, mimi bwana labda nikwambie kitu kimoja. Mimi na ndugu yangu ambaye naweza nikasema kwamba ni zaidi ya ndugu. Yaani sisi ni marafiki lakini tumekuwa tena ni ndugu na zaidi ya ndugu. Ndio. Huyo ndugu yangu alinikuta kuna sehemu akanielezea kwamba anahitaji kazi. Alafu mimi wewe nakujua.
vile vile kwamba yeye ni brother wangu, tunaheshimiana. Nikasema bwana, mimi naweza nikamsaidia kwamba huyu kijana nikuletee wewe ili mradi umpe kazi. Huyu kijana bwana anahitaji kazi. Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Mimi kweli nilikuwa nahitaji mfanyakazi. Kwanza wewe mfanyakazi wa kiume au kike? Au mfanyakazi ni wa kiume. Ah, kama ni wa kiume sawa sawa. Yaani mimi nilikuwa nahitaji mfanyakazi wa kiume kutokana na hii nyumba yangu. Ndiyo. Hii nyumba hapa nimekodi ni nyumba kubwa sana. Sasa inakuwa ni shida sana kwenye utendaji wa usafi kwa hapa nje. Kwa ndani haina shida kwa sababu na wake wawili. Lakini kwa nje hapa inakuwa ni shida. Natakiwa lifanyiwe usafi. Alafu pia ukiangalia hapa na majani na miti miti hapa, maua maua haya. Kienda nyuma kule na garden. Kwa kama sikuwa na kijana wa kiume mdogo mdogo hivi akana nifanyia hizi kazi, inakuwa ni shida. Na mimi kwa hiyo hapo ni jambo la maana sana ulilifanya. Wewe cha kufanya huyo mtu kama anawezekana kuja kufanya kazi muda wote, basi wewe mlete mimi nifanye naye kazi. Ah, na mimi labda naomba nikuhakikishie jambo moja. Yeah. Kwamba huyo kijana ni mchapa kazi. Kwa sababu ni mwana mazoezi. Yeah. Kwa hiyo kazi zote anafanya. Kazi za ndani, kazi za nje. I mean kazi za ndani kwamba ana uwezo wa kudeki, kazi za nje ana uwezo wa kufagia, yeah, wa kuweka kukata kata maua bustani, kusafisha ni kitu nyumba yako yote ikawa vizuri. Nah, sasa. Kwa hiyo usiwe na shaka juu ya hilo. Ah, haina shida. Hilo limekwisha. Limekwisha ndugu yangu. Basi haina shida wewe. Wewe usiwe na wasiwasi, wewe mlete tu. Sawa. Basi tutajua tunafanyaje. Basi mimi sio mkali. Ah, tunaondoka hivi. Ah, mimi nataka nikuache tena hapo endelee na majukumu mengine. Haina shida. Haya, karibu sana. Haina shida. Haya. Naondoka. Haya, karibu. Vijana sasa hivi wanaaga mara mbili mbili. Njaa hizi. Njaa mbaya sana. Kijana anaongea na mwangalia. Nikimvuta ule mdomo wake una yaani mdomo umekauka kabisa, ni njaa zile. Sikia. Ene tutasaidiana hivyo hivyo, ngoja wakilegeza na sisi tutalegeza. Ili maisha yetu kuendelea. Bwana umguu unavyoona umguu wako ndugu yangu. Sawa. Umguu wako ndugu yangu. Mimi nataka unipeleke kwa yule mshikaji. Ah, wewe bwana na yeye bwana kila siku nakwambia. Nimeshakupanga mke wa mtu yule. Mimi najua, ndio maana nakwambiaje hilo swala mingine yote niachie mimi. Sawa. Ngoja nikupange. Kama nilivyokupanga awali na kupanga tena hivi hivi. Tunaenda pale. Ila kila kitu utaniachia mimi. Sijui unaelewa. Ndio maana nikakufuata wewe. Sio unaelewa bwana. Ndio maana nikakufuata kwa sababu yule mshikaji wewe unamjua fika. Sawa. Na muda huu ndugu yangu naweza kaondoka yule afa mambo mengine akawa jao. Fanya mpango tuende basi. Wewe bwana rafiki yangu, ah poa. Wewe nisaidie ndugu yangu, mbona kwa hivyo rafiki yangu bwana? Sio mambo mengi bwana, ni mambo mengi. Ni sio malaya bwana, mimi fugoni wewe vipi? Kondo lilivyokuwa hivyo. Ndio hivyo. Unasema umemfanya nini? Nimempiga japo sio sana, lakini adabu nimemfundisha. Unajua mke wangu, nataka nikwambie kitu kimoja, sawa? Kuna vitu vingine katika maisha lazima ujiongeze, uwe na akili, eh? Vitu vingine uende ngazi kwa ngazi kama lei kigosi. Wewe una akili kweli? Kwa nini usinisubirie mimi nimerudi? Ndio uje unipe mimi taarifa kwamba bwana mwenzangu kafanya hiki na hiki na hiki. Yaani unaamua tu kumpiga tu mwenzako. Sasa mimi mdondo kashani kila kashani fanya mambo ya ajabu na asili zangu ushajaa kama kobra, ngusubirie mpaka ufike. Asa ukifika yeye ndo nitamfundisha adabu. Mke wangu, yani umefanya kosa kubwa sana. Kwanza ukiangalia kale kamuli kake kadogo dogo, wewe unaenda unatoka unampiga akifariki. Na huo umri wake mdogo ndio alitakiwa niheshimu. Ah, lakini ule ni mkubwa kwako kiumri. Mkubwa kwa ndio hata kama yeye mkubwa, mkubwa kuna mkubwa gani kama tunashia majukumu, kuna ukubwa kati yako na mie? Na hata nikiongozana naye mkubwa nani hivyo tu. Jinsi nitaonekana kana mpeleka chekechea tu mimi. Kuna ukubwa gani pale aliyokuwa nao? Kiwangu na kama mkubwa si angejua ukubwa wake uko wapi? Ni kosa kubwa sana kumpiga. Angeniheshimu, nimempiga na sio sana, kidogo sema anadeka tu ana lolote. Kondo kaondoka. Na mimi kama akirudi heshima itakuwepo mundani.
Eh, kama mkubwa mbona kashindwa kuyamaliza yake? Baka nikuja kumsaidia mimi. Ana hata ukubwa. Hapatikani kazima simu. Eh, mtafuta utampata. Kwani ulimwokota yule si ana kwao? Sasa mimi naanza kumtafutia wapi mke wao? Wao. Ana wapi pa kwenda yule? Huko huko kiamba mkumbo ulipomtoka. Unajifanya una hasira kama shaboko. Hamna hasira ndio, lakini ndio hivyo. Blaza shalo. Niambie sasa. Habari yako? Ah, salama, niambie. Safi. Karibu shamu. Salama. Sasa hivi kimeni. Kwema. Kwema kabisa. Karibuni. Ah, asante. Ah, blaza shalo. Naona mpo. Tuongee baada, sina wageni wako sasa. Karibuni. Bana karibu, karibu tena. Ah, asante sana. Ah. Niambie ndugu yangu. Ah, sawa. Eh, naona umemleta kijana. Ni mimi blasa. Eh, nimemleta kijana kama nilivyokuambia, kama tulivyoongea. Ndio. Kwa kijana mwenyewe ndio huyo hapo. Eh, sasa mimi unajua kwanza nimefurahi kwamba umekuja on time. Naam. Ya, umekuja muda mwafaka. Na la pili, unajua sababu ya kutaka kijana hapa. Eh, na mpaka wewe ulivyoniletea zile taarifa nikakwambia mlete. Ile eneo umeona jinsi lilivyokuwa kubwa. Ndio, ndio. Kuna upande huku ambao mimi nimechukua upande mzima nimepanga na kuna upande ule kule ule ambao wamepanga watu yani chumba kimoja kimoja. Ndio. Sasa mimi wake zangu hawa wawili hili eneo ni ugomvi kila siku kwenye kufanya usafi. Kweli. Pamoja na kusafisha safisha majani na nini ni ugomvi kila siku. Sasa huyu kijana kaja limekuwa ni jambo la maana sana. Kwamba huyu ahusike kabisa na kufanya usafi hapa, kufagia fagia kule na kurudi na huku, kukatakata majani haya, hii ndio iwe kazi yake. Basi mimi blaza kwa kutoa hofu. Sababu mimi mchapa kazi na kazi hizo nimesomea. Mimi nitasafisha hapa kote. Hata deki nitapiga, maua nitakatakata, nitafagia safi kabisa. Ah, sawa. Usiwe na wasiwasi wewe na wote. Eh, na mimi nimemleta huyo kijana kwa sababu najua kijana ni mchapa kazi. Na serikali yetu inahimiza kwenye kazi, hapa kazi. Ndio maana nimekuletea mchapa kazi. Sawa. Yaani kama umeleta mchapa kazi na mimi ndio kijana nataka. Mimi sitaki wale masharobaro hivi mara siku nyingine kufanya. Sio shalo. Eh, mambo mimi sitaki. Sawa, karibu sana. Asante. Na mshahara ulimwambia shilingi ngapi? As. Unajua kazi bwana, si unajua? Ugumu wa kazi ndio mshahara. Kwa hiyo mtajadili hayo mara. Unakaa wapi? Ah, mimi nakaa hapo bondeni hapo kwa mzee Kinyaka pale ambapo choma miogo. Ah, kumbe huwa mtaani hapa hapa. Eh, hapa hapa. Kwa una gari yako unapita pita hapa inakupungia mkono na wewe punga. Ah, ndio, napungiaga sana. Nishapunga sana. Eh. Soje magari. Na unaitwa nani? Ah, bwana mimi naitwa Bill jicho moja chongo kiem chimba chongo. Jicho moja. Bili jicho. Lakini ana jicho moja tu. Ana jicho huyo. Kijana karibu sana. Sawa. Sawa. Karibu sana. Usio na wasiwasi utaambiwa. Karibu sana hapa ndio nyumbani kama unavyoona maeneo haya. Mimi nadhani ningeinuka kidogo ili nimuonyeshe huko. Ah, nimuonyeshe. Hapo naona mazingira mazuri.
binamu. Ehe, binamu, nambie. Ah, bwana binamu, bwana. Hapa nyumbani kuna mtihani mkubwa. Mtihani? Eh, na ndio maana nimekupigia simu uje. Ili tujue tunafanyaje. Mtihani gani tena jamani? Na wakati mke mdogo ndio yule mambo mazuri. Yaani nakwambiaje yule mke mkubwa sina mfahamu. Hey. Yule mke mkubwa wa kwanza yule mfupi yule. Sikali kafupi kati kombe cha kahawa eh. Bwana bwana. Kaondoka bwana. Kaondoka kasilika, kagombana na mwenzake, ugomvi wamepigana mangumi na manini. Ah, yani weacha tu. Wewe. Eh. Wamepigana? Eh, yule kaenda kamchukua, kaenda kamweka kwenye kistuli mwanzie. Na najua kabisa yule akika kwenye kistuli yule kushuka ni issue. Mpaka atafute kistuli kidogo ndo ashuke. Ugomvi. Eh. Sasa yule naye kafanya hivyo kwa nini na juzi tu? Walikuwa nakula ubwabwa, walikuwa nakula ubwabwa. Sasa sio ameka sinia moja, sahani moja, yule mwanzake anakakimbilia kula nyama. Wewe. Ah. Eh, wamegombana, wakaanza kupigana. Wewe kwa nini umekula nyama wakati viazi hivi hapa, wakati viazi ndio vilikuwa upande wako, umekuja kula nyama upande wangu? Mwisho wa siku sasa yule pale yule mke mdogo kamchukua yule mke mkubwa, kambeba kamweka juu ya kistuli na anajua kabisa yule ukimweka kwenye kistuli ashuki yule pale. Umeona mwisho wa siku yule pale baada kumuona mwezeka la matonge mengi na nyama nyingi, katelemka kaondoka zake. Jamaa. Kakerwa, kakerwa sana. Kwa hiyo ameondoka zake. Mimi narudi kutoka kazini. Mke mdogo ndo ananiambia mke mkubwa kaondoka. Sasa mambo haya binamu wewe unaona. Huyu mdogo yeye juzi ndo kaingia humu ndani. Leo kwenye ubwabwa yeye anagombania kula. Anakimbilia kula nyama. Anakimbilia kula nyama. Kwani viazi alikuwa avioni? Ah, ndo hivyo. Ndio maana mimi nikaona mimi nikuite. Nikaona mimi nikuite uje ili usolve ile tatizo. Uje ukae humu ndani. Najua kwanza kitu cha kwanza huyu mke mkubwa mimi na wasiwasi anaweza arudi au asirudi. Umeshaona? Sasa mimi ndo maana nataka wewe uje ukae huko at least umsupport huyu mke mdogo. Mambo yaende. La sivyo huyu mke mdogo naye ataondoka. Alafu mimi naishi mimi alone, naishi vipi mimi alone? Ugomvi wao ubwabwa huko. Sasa wewe binamu. Wewe unaniambia mimi nije hapa, nije nikae na huyu mke mdogo, sijui tukae kwenye hili nyumba. Mimi hapa je yule karudi ikaanzishwa vurugu hapa kukawa na mtihani. Mimi si hata nichukia mimi nitaonekana mimi mbaya binamu. Yaani acha tu. Yaani ni mtihani. Lakini usikize nikwambie sawa eh. Mimi ninapojua mimi mke ana umuhimu wake na ndugu na umuhimu wake. Wewe ni ndugu yangu. Na kama ni ndugu yangu wewe njoo kae hapa kama ndugu yangu. Kuwa na amani. Mimi najua mambo yataisha tu. Huu binamu mtihani. Ila binamu yote haya umeyataka. Kwa sababu wewe kabla hujamuoa kile kijana mke chako kile kifupi kile kikombe cha kahawa nilikuwa nakwambia kila siku binamu nioe mimi najipitisha mama nafanya hivi leo nimevaa kinguo cha kubana nimefanya hivi binamu hata unioni yani ndio kwanza una habari na mimi leo mpaka umetaka kuongeza mke mdogo nikakwambia binamu unataka kuoa mke mdogo nioe mimi pia ukutaka binamu yangu unaona sasa na ukukuta. Saa hizi ningekuwa mimi mwenyewe kwenye mjumba huu wote mwenyewe nazunguka na utawala mjumba wala asingetokea. Sasa binamu mimi nataka nikuulize swali. Mfano mimi na wewe tumelelewa nyumba moja tokea wadogo mpaka tunakuwa hivi. Alafu leo mimi nakuoa kabisa tunaingia ndani eh. Alafu tunajigijigi ligi ligi. Kinachofuata kitu gani? Mimi sitakuwa nakuona aibu kuangalia usoni. Sasa tunaangaliana unaniangalia na kuangalia. Mimi na aibu hapa. Sasa aibu hiyo vipi jamani? Nyumba ndio hii bwana. Nyumba ndio hii. Tafuta nyumba zote, nyumba ni hapa ni nzuri sana. Nyumba ipo hapa. Nyumba nzuri ndugu yangu. Ila ndugu yangu ukiangalia nyumba. Yaani mimi naanza kula kwa mtu yangu ali mkiangalia. Nyumba hii ardhi unayo kwa sababu hii nyumba haina masharti makubwa sana. Yaani nyumba ni kwa mwezi ni 150,000 chumba. Sababu nyumba yenyewe ukiangalia kule maswingi simu mpuli nini ma self container ni. Hello bwana ndugu yangu nyumba yenyewe bwana. Bwana usijitie pressure bwana. Nyumba bwana ni nzuri sana tu nyumba hii. Yaani hii ni nzuri kiumbile lakini kila sio kodi kubwa. Ni kawaida. Unaiona ndugu yangu dalali ndugu yangu wenyewe aliangu wenyewe unaziona hali zetu za kimaskini ndugu yangu. Kwa ni nyumba hii kweli ndugu yangu. Ni size. Salama. Eh, arowe. Kaka. Iko ile nyumba. Karibu nyumba nzuri sana. Kaka iko ile nyumba. Twende kaka tukaangalie vyumba. Ah, bwana. Mimi niko na fika zangu manyasi hapa. Ah, naona ndugu yangu. Unaona ipo style kidogo. Naona waunga deni ipo fresh kishenzi. Ah, ndo mambo yangu yako wote basi hapa nikiamua kusafisha hapa. Waga panatulia kabisa. Au sio? Niambie, unajipia gani leo? Ah, bwana jipia lipo ndugu yangu.
Bwana mimi nataka ushauri kutoka kwako. Kwa sababu ujue vipi? Yule mtoto mimi sasa hivi yani nipo naye karibu. Ndio. Sio nilewa bwana. Ndio. Yaani nipo naye karibu kama unavyokuwa mimi na wewe. Ndio. Lakini yani unaona kama moyo wangu una sita hivi. Yaani kama unakuwa naingia na kitu yani kama cha kusema cha ufofu. Bwana nikwambie hayo sasa ndo mapenzi. Yaani mtu ukiwa unampenda lazima akamoyo kawe anadunda dunda. Mimi ninachohofia mimi kitu kimoja. Naofia kwamba yule mtoto mimi nikimtongoza je akikataa itakuwaje? Na hicho sio hicho kunikataa. Je akinikataa afu akaenda kumwambia na yule mmewe. Na lile mmewe unaliona jinsi lilivyo kama bulldozer lile. Bwana sasa nikwambia kitu kimoja. Yule mtoto kwa mfano akikataa ataenda kumwambia mme wake. Na akimwambia mme wake mimi yule blaza naheshimiana naye sana. Yaani hata nuna mtu ambaye mimi sina heshima. Yaani heshima yangu yote itavulika. Ndio maana nimekufuata wewe hapa mradi uje kunipa ushauri. Ndio maana nakwambiaje yule mtoto mimi sasa hivi nipo naye karibu. Sawa. Lakini kitu ambacho mimi kidogo tu ambacho nikikifanya naamini inaweza kama mambo sawa. Lakini naogopa kama akikataa kimwambia mewe itakuwaje alafu yule mewe unaona jitu wenyewe lipo kwa shababu yule baba. Ngoja nikwambie huo ndio ushauri mzuri. Mwanamke yupo peke yake kama vipi unaona pale pagumu. Achana naye. Sikiza nikwambie sawa. Mimi nimekuja kwako unijua unanipa ushauri wa maana rafiki yangu. Kumbe unakuja kuniambia mambo kama hayo. Sasa ya nini sasa nimeenda pale? Sikiza nikwambie. Yule mtoto mimi nakwambiaje? Mimi nitamwambia. Kati ya leo au kesho lazima nitamtamkia. Na lazima atakubali tu. Mimi hofu yangu natoa. Ukiweza kamwambie kama uweze achana naye. Sawa, tumalize mada. Katika mademu wote mwanangu mimi niwatongoza. Lakini nashangaa huyo mimi imekuwa kama yani kama kuna kitu fulani hivi yani kama kinaniogopesha unaogopesha lakini nani unashangaa kwa sababu mimi nishatongoza mademu kibao yani mwanangu. Tatizo lako sio kuogopesha. Yule unampenda kweli. Bila samani. Niko namuuliza Birema. Birema. Birema hayupo. Ila subiri kwanza. Sawa. Karibu. Samani. Nilikuwa namuuliza Birema. Birema? Birema hayupo. Wewe ni nani? Mimi mwanae. Mwanae? Mbona mrefu? Wewe mbona mrefu? Mwanae vipi? Hii nimeisikia kutoka kwa baba. Wewe sikiliza wewe nikwambie wewe. Mimi mke wangu namuoa hana mtu. Mwenelewa, hana mtu, hana mtoto, hana nini, yuko single mama. Nimemuoa na mweka ndani, lengo langu mimi ndo nizae naye mtoto wa kwanza. Wewe unasema mtoto wake kutokea wapi, wa wapi, kwanza umetokea wapi? Niambie umetokea wapi wewe. Mimi ndo mtoto wake wa kwanza. Na nilikuwa kambini, nini mwanajeshi. Kwa hiyo nimeudi rasmi sasa. Karibu, karibu. Mwangu nikupokee mzigo. Karibu sana. Wewe huyu mwanajeshi unashindwa kumkaribisha? Karibu sana. Karibu. Mambo. Poa. Mzima eh? Mzima sio wewe. Ah, ni mzima kabisa. Mrembo bwana. Shakuwa mrembo tu. Ah, hamna bwana. Unajua nini bwana? Mimi bwana kiukweli nikwambie tu. Mimi nimekuja hapa sio kwa ajili ya kazi. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya wewe. Sio nilio.
Kwa ajili yangu mie tu. Hey, mimi nimekuja hapa kwa ajili yako wewe. Kivipi? Sikiza nikwambie. Yaani mimi mzio nikikuona roho yangu inapiga, inaenda mbio. Sio unielewa bwana? Hey, yaani mimi mzio. Yaani mimi mzio nimetoka kukupenda. Yaani nakupenda wewe mtoto mpaka naumwa. Eh. Hey. Mimi nakupenda. Unajua hata kipindi kile mimi nilikuwa sina kazi. Hata mtaani kule unapopita nini, unapotingisha tingisha kipindi kile mimi sijaingia huko ndani. Yaani ulikuwa unanikosha. Ndio maana mimi nikaamua bora nijikomba kazi huko ndani. Nini mimi sijaje kwa ajili ya kazi huko ndani. Mimi nimekuja kwa ajili yako wewe mrembo. Kunipenda huko unanipenda kivipi? Maana sio unazunguka. Hebu njoo kwanza kwenye nani. Yaani mimi nakupenda, nataka nikuoe. Eh. Eh. Unaona chekesha. Unioe unajui kama mimi mke wa mtu. Mke wa mtu nini? Mke wa mtu bongo bwana. Wewe ushakuna wapi kuna mke wa mbuzi? Lazima kuwe na wake za watu. Hata kama lakini heshima ifuate mkondo wake. Mimi mke wa mtu bwana. Mimi nakuheshimu unajua. Mimi nakuheshimu. Najua na niheshimu je kunivunjia heshima. Lakini hiki unachokileta leo? Ah, hamna. Hiki ni kitu cha kawaida tu mimi nakwambia. Sawa. Hiki ni kitu cha kawaida. Mimi nakuahidi mimi nitakuoa. Achana naye yule bigi yule nini yule. Na hayo unayoongea bora hata ingekuwa siku za kawaida. Na mwezi mtukufu wa Ramadhani ndugu yangu hata Mungu muogopie. Sikiliza nikwambie. Mm-hmm. Mwezi mtukufu umeletwa kwa ajili yetu. Sawa. Lakini wewe mwenyewe unajuaje mwezi mtukufu wakati wewe mwenyewe vile vile ndio mwezi mtukufu unafanya mambo ya ibada. Ibada unafanya? Inategemea ndugu yangu, hata kama ibada hatufanyi. Hata kama watu wengine hawafungi, lakini huu mwezi ni mwezi wa kuheshimu. Sasa mwezi mtukufu aye huyo shetani mwenyewe siwezi kashafungua minyororo wewe nani? Mm-mm. Sasa mwezi mtukufu ndio watu watongozani, watu wanaachana kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Eh? Mm. Watu wanagombana, watu wanakufa. Itakuwa hii bwana. Hii jambo la heri bwana. Unasemaje bwana? Unataka ngoja kwanza. Huu mwezi mtukufu usinishike ukaniharibia funga yangu. Mimi mwenyewe nimefunga vile vile. Akaongefunga ungeheshimu funga yako. Kwa hiyo kama huu mwezi mtukufu watu wanafanya yote kwa sababu nataka lako na lirahisisha tu wanafanya ile na harari hata kama la shaka. Unajua wewe mtoto mzuri bwana. Sio unaelewa. Najijua ndio maana nimeolewa nipo ndani. Ndio maana mimi nikakwambiaje mimi nimekuja huku ndani sio kwa ajili ya kazi. Naomba unielewe. Mimi nimekuja huku ndani kwa ajili ya wewe. Eh? Naomba unielewe basi kipenzi. Mbona kwa hivyo? Huu mwezi mtukufu. Achisi boto ungesubiri mwezi mtukufu umeisha. Kidogo mambo kidogo ungejua tunafanyaje. Sikiliza basi poa. Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio maana nakwambiaje kama inawezekana hata kesho kishokutwa, hata mwezi wa Ramadhani ukiisha, unaweza kunikubalia au unasemaje wewe? Hapa unaambia mwezi mtukufu ukiisha kidogo naweza nikakubalia. Yeah. Ila leo niko naomba kitu kimoja kwa sababu nimefunga. Fikia hata tambi na njugu mali kidogo. Sasa unajua uji. Mara hii ushaanza kutoa na oda. Unajua mimi si ndio mmeo mtarajiwa? Ah, so hivyo. Umundani kuna futari ya wote. Watoto mundani wamefunga. Unaelewa? Yaani watoto wamefunga ina maana jioni kutakuwa na futari ya wote. Kama utajumuika na wengine waliokuwa huko, tena unaanza kutoa oda tena babangu vipi? Sikiliza nikwambie, mimi wewe usimwe kwa ajili yangu mimi tu, eh? Hebu nete kidogo tambi kidogo, enje gumawe. Unajua? Bwana, usinijibu bwana. Wazee nimewaita hapa. Maana toka nifike hapa leo siku ya pili mama yangu simuone afi sielewi chochote kinachoendelea mpaka sasa hivi. Kwa nini nataka niambie mama yangu yuko wapi? Maana kila nikiuliza sinaona majibu mnaonipa sielewi elewi. Mama yako? Hey. Huyu ni mtoto wa huyo mama Rema. Anaitwa J4. Ni mwanajeshi. Umeona? Kwa hiyo unapokuwa unazungumza uwe na discipline ya kuzungumza na mwanajeshi. Mtoto wetu naomba nikwambie kitu kimoja. Sawa. Yaani iko hivi. Mama yako yupo lakini kama hayupo. Nikisema hivyo nadhani utakuwa umenielewa sababu mtu mzima apotei. Kumi kwa upande wangu naamini kabisa hajapotea. Shelbada, sasa kwa matatizo ambayo yaliotokea ni kwamba mimi na mama yako tulizinguana kidogo kwenye kuzungumza. Kwa hasira akawa kaondoka. Umeona? Sasa sikujua akaondoka, mimi nilijua labda ameenda dukani au wapi, lakini kumbe akaondoka moja kwa moja mpaka leo hii siku ya pili haonekani. Lakini naamini mama yako hayuko mbali, inawezekana yupo kwao. Pia naogopa kupiga simu kwao, inawezekana pia kule kwao hajafika. Nikawaletea tu matatizo eh, mtu anaweza kufa eh. Mm. Eh, anaweza kufa na pressure. Mm. Napiga simu wewe mwenye si unajua mtu anapiga simu papa alo eh bana yupo kwa huko yupo mtu anakufa na pressure. Mm. Kwao nimeogopa kupiga simu kule kwao. Ila tupe tutafute kama wiki moja hivi tuangalie je atarudi au arudi. Kama atarudi itakuwa sawa. Mm. Na kama atarudi inabidi tuanze kutafuta mkakati mwingine kuweza kumsaidia kwa sababu nimemtafuta.
Nimemtafuta eh? Eh, nimemtafuta. Mimi nimewaelewa. Lakini sasa hivi dunia imebadilika sana. Kuna mambo mengi katika dunia. Watu wengi wana roho mbaya. Uende wamemkaba, wamemnyonga, wamemuua, huwezi kujua. Masa binadamu wamekuwa kama wanyama. Umeona? Umeona raha kwa mwanajeshi ndani? Eh. Mimi sikuliwaza hilo. Umeona? Kumbe inawezekana anawezekana akakabwa akauawa. Eh, ndio maana tumekaa hapa tunamtafuta. Unajua mimi nimemtafuta sana. Sasa hapo cha kufanya mtoto wetu naomba utupe muda kidogo. Umeona? E, at least wiki moja hivi tumemkosa kabisa. Ndio tujue tunafanya kitu gani. Eh. Kwa hiyo umemtafuta, hujampata, polisi hujaenda, umekaa tu. Wewe polisi ulienda? Polisi. Amna, tulisema. Ah, mimi unajua kwamba kitu moja mimi polisi naiogopa. Umeona? Na hivi mimi nilivyo hivi, nadhani nikafika pale ngambo bwana moja kwa moja jela, mimi nikienda jela bwana. Mimi manyapala bwana naogopa kweli manyapala. Kwa mimi jela, mimi swala la kwenda jela kwanza liwezekani, na kwenda polisi iwezekani. Labda cha kufanya, umeona eh? Labda wewe ndio ukienda polisi wewe. Au wewe mwenyewe baada ya wiki moja kama hajatokea wewe ndio uende polisi kwa sababu wewe si mwanajeshi na polisi mnaendana eh wanaendana hawa. Mnaendana nyinyi mnaweza mkazungumza mkaelewana na lugha zenu za namba. Sawa mimi nimewaelewa. Hapa mimi ninachofikiria cha kufanya kwamba tuendelee kumtafuta katika siku mbili hizi. Tukishindwa kumpata tujue nini cha kufanya. Eh hiyo ikishindikana tutamtafuta. Haina shida. Atarudi. Sana vizuri na wewe huko hapa umekuja tutasaidia. Eh tutasaidia. Eh. Huyu anaweza kupita kwenye vichaka na nini eh. Sasa salama vipi? Sawa. Samani kidogo. Ya samani kidogo. Samani. Mhm. Ah nilikuwa namuulizia mama mmoja hivi mfupi mfupi. Anaitwa Birehema. Birehema? Eh. Maana kila niwaulizia huko ndani wanipe majibu sahihi. Wewe si ushawahi kumuona? Ah. Wewe unajua sisi wanajeshi bwana kazi zetu si ni kuingia, kutoka, kutoka, kuingia, kutoka, kuingia. Sisi mambo hakiki sasa tunaga kabisa. Mambo hakiki hatuna. Birehema simjui. Sije kumuona. Kwa hiyo ni mwanajeshi. Mimi mwanajeshi. Au nioni babu kidale nini? Au unaona kidole nini first 6 pack 7? Au uone baba. Uko kikosi gani? Kikosi cha mizinga kule. Kikosi cha mizinga kule. Au kule kikosi cha mizinga sio kujua. Simona meja atendevokaka na beka kimbizinga mizinga. Bonya! Bonya! Wewe sio unaniona baba? Naona naona. Kwa hiyo ushapigana sana vita inaonekana. Ah. Swala la vita tena ndugu yangu. Mimi nimeshiriki vita vya maji maji. Vita vile vya manipakiao. Sio nakukumbuka manipakiao ile ile movie. Nilikuwepo katika ile vita ile mwaka 1990. Nilikuwepo kule. Mimi vita hivi nimeshiriki sana hizi ndugu yangu. Unaona unaniona babu body au ulioni body? Kwa hiyo mwanajeshi. Mimi mwanajeshi, yani mwanajeshi. Unataka kazi? Kama unataka kazi sema ndugu yangu kazi ipo. Kama unataka unataka? Ah nikihitaji nitakwambia. Kama unataka kazi sema nikupachike uwe kikosi kimoja na mimi. Mimi mwanzo nikisema moja. Moja. Na unataka kazi? Kama unataka sema nitakwambia nikihitaji usijali. Au sio? Basi hawa ina shida. Mimi nitakupa kazi usijali. Wewe vijana unajua nyinyi vijana mnaga kazi. Ila siku nyingine huo unaheshimu wanajeshi. So kila siku nakija na kusalimia. Siku nyingine unasalimia mimi, sawa? Sawa? Sawa, sawa. Sawa. Ngali. Oya. Eh, pacha. Eh, pacha vipi? Upo wapi wewe? Ah, mimi nipo kijiweni. Ah, sasa sikia. Mimi bwana nakualika leo. Uje kufuturu hapa nyumbani. Ah, nije kufuturu? Sikiliza nikwambie, acha ujinga, njoo. Mimi ndo nimekualika mimi. Njoo futuru hapa, hapa kuna pigwa chakula cha watu wengi. Basi poa. Mapema tu kaka, mapema. Najua, najua kaka. Basi poa. Ah, poa, haina shida, mapema tunafika. Poa. Ujamaa unayafiki yangu. Ana nialika tena nende nikale msosi wakati mwenyewe pale yeye mfanya kazi. Wangu angajionee. Mzee mimi nimekuita. Maana nimekaa, nimefikiria, nimewaza maamuzi aliyokuja. Nahitaji kikao. Kikao? Ndio.
Lakini sisi tumekubaliana kwamba wiki moja ndo tuanze kumtafuta kama polisi kwenda wapi na wapi. Sasa wewe ndo kwanza siku ya tano tu leo. Unataka kikao cha nini sasa ndugu yangu? Tunataka kikao chenyewe sio cha familia. Eh. Nahitaji mpaka wapangaji wote tukae nao kikao. Ah, wapangaji wote? Eh. Wote hawa ni walitoka kwenye kikao? Ndio. Ah, kaka. Humu ndani kuna wapangaji wa kila aina, kuna wana sheria, wafanya biashara. Nani atakayekubali kuja kukaa kwenye kikao aache kwenda kufanya kazi zake? Kaka, angalia. Umeelewa? Angalia, wewe ni kama mtoto wangu, sawa? Wewe ni yule mtoto wa mama, wewe ni mtoto wangu. Hilo sio unataka kulifanya unakosea. Tuvumilie, zimebaki siku mbili tu. Bas mambo yanakaa sawa. Mzee, mimi ninachotaji ni kikao. Yaani yoyote anaishi katika hii nyumba nahitaji kukaa naye kikao. Waambie watu wako wote, familia yako na wapangaji tukutane kwenye kikao leo. Ili nijue mustakabali wa mama yangu inakuwaje. Nishachoka mimi. Ina maana wewe unahisi katika hawa wapangaji nao wanahusika kwa mama yako? Nitajua kwenye kikao. Mimi bwana hapo bwana mimi nimeshindwa kwa kweli. Nimeshindwa hapana. Kwa hilo nimeshindwa. Mzee, mimi nahitaji kikao. Sawa. Nahitaji kikao. Hapa kikao hakuna. Mwanangu ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Hapa kikao kipo. Kipo, yani kipo wazi wazi. Na usijali, hapa watu wote tutakaa kikao na tutajua mama yako amekwenda wapi. Ukusema vizuri wewe, yani ungesema vizuri, mimi ningekuwa nimekuelewa, lakini sasa hivi nimekuelewa. Hiyo bastola. Naijua kumbe. Inaua? Wewe sio watu wazuri wanajeshi nyinyi. Ngoja naenda kuwaita. Hiki kikao nimekiitisha mimi. Japo hapa naona wengine hawapo, lakini haijalishi. Ninachotaka kujua mama yangu yuko wapi. Mtoto wangu. Mtoto wa mke wangu. Naomba nikwambie kitu kimoja. Swala la wewe mama yako kupatikana, atapatikana tu kwa sababu ule sio mtoto mdogo kusema akipotea tumtafute. Yule ni mtu mzima, ni ufupi tu. Lakini mama yako atapatikana. Nilikwambia wiki moja, zimebaki siku mbili tu. Siku mbili tu. Unashindwa kutuamini wazee wako? Mimi baba yako mimi. Lakini sasa hizo formula unataka kutumia wewe hizo za hizo bunduki mbili mbili za kutaka kumwagana ubongo hapa kwenye nyumba ya kupanga, unakosea. Bora hata huo ubongo tungemwagana kwenye nyumba ambayo nitajenga mimi huko Mbagala huko rangi sita. Bibi, mnaelewa ninachokisema? Nataka mimi kujua mama yangu nitampataje. Kaka mwanajeshi, mimi hapa nimepigiwa simu na hapa nje kula futari tu mimi. Unasemaje? Mimi nimealikwa nje kula futari tu. Na nani? Umealikwa na nani? Kanialika huyo hapo. Huyu ndo mwenye nyumba, ndo mwenye nyumba mpaka anakualika iftari. Ndio maana iftari zinakuwa. Hapa hatujakuja kwa ajili ya kula iftari. Nahitaji kujua mama yangu nitampataje. Wewe unaulizwa mama yako utampataje? Sasa kama mimi ba mwenye nyumba, mimi mpangaji tu. Sina hata wiki mbili humu ndani mimi. Na nani baba mwenye nyumba sasa? Mimi baba mwenye nyumba. Sisi baba mwenye nyumba. Mimi nimepanga kama ulivyopanga wewe. Acha zako wewe. Afu mimi mwanajeshi ujue mimi. Jeshi. Mimi mwanajeshi ndio. Wewe mwanajeshi wapi? Muuza chips pale juu. Wewe si muuza chips pale juu? Mimi mwanajeshi. Angalia mwanajeshi wewe hapa. Ongea uone. Afutaki kelele. Nahitaji mniambie ukweli, mama yangu nitampataje? Mimi? Hapo. Mimi nimekuja kuomba kazi, kumbe mimi nimekuja kumfuata huyu. Mimi mama hata simjui huyu mama. Wewe unamtaka mke wangu wewe? Mimi huyu hapa eh. Unamtaka mke wangu? Mimi. Kwa hiyo umekuja hapa ujeje kufanya kazi, umekuja kumfuata mke wangu, sio maana yake? Mimi sijui. Taki zogo. Kutoka hapa mimi nakubaliza. Ninachohitaji kujua mama yangu nitampataje? Unajua baba, mama yako atapatikana baba yangu. Tumesema siku hiyo tutamtafuta atapatikana, si eti? Atapatikana mpaka lini kweli? Baba, si ulitupa wiki moja, leo ndo kwanza siku ya tano, bado siku mbili tu.
tutampata, tunamtafuta. Mke wangu, sauti yako inaonyesha kabisa unataka kutoa siri. Usitoe siri mke wangu, usitoe siri. Binadamu baba, tunapokaa pamoja lazima matatizo yatokee. Mimi na mama yako tuligombana. Umeona babangu? Kwa kama tuligombana ndio mimi nilichukua na hasira nikampiga mama yako kwa ndo akasirika. Umempiga? Aya. Umempiga? Maskini. Ndio maana. Umempiga mama mwanajeshi? Mama! Ndugu yangu, mimi sijafanya chochote ndugu yangu. Sijafanya chochote, mke wangu ndo kampiga, mke wangu ndo kampiga. Mimi, mimi nimempata huyo. Mimi nimempata huyo. Mimi nimekuja kula futari, tumelikuwa futari. Baba mimi, baba mpa maji, baba sio siki. Eh mama, nimerudi tena wa kwanza. Usiniue. Mimi baba yako. Baba yako mimi. Mimi niponza futari. Sio mdomo futari. Kaondoka mwanangu. Kaondoka. Atamua mke wangu ule. Yule atamua mke wangu. Hawezi kumua yule mama yake akufikia. Hebu ngoja ngoja nipige simu. Pigie pigie pigie. Kwa nipige simu mke wangu kwa mama. Halo. Halo mke wangu, kapatikana? Eh, kapatikana. Mke wangu, uko wapi wewe? Mtoto wako anatuua sisi huko anatumaliza. Tunakufa. Eh, tunakufa, mimi nafanya kazi wangu. Kaburi letu litakuwa moja. Njoo haraka, mimi nakutumia nauli, nakutumia nauli. Njoo. Ikiwezekana hata leo, ikiwezekana ingia hapa. Mtoto wako anatumaliza yule mwanajeshi. Mwambie kashika bunduki mbili kama anodi anojishusniga. Yaani napokuambia hii nyumba imewaka moto. House is full. Yaani tunauana. Wandani wa ndani wa nje wa nje.
Kila anaingia atoki humo ndani. Wahi mke wangu nakuomba nakupenda mzee. Unampusu? Eh, ni mke wangu. Kwenye matatizo. Kabani pale, kabani pale. Tulia. Baba. Usiniwe baba. Usiniwe baba. Usiniwe. Mzee! Tulia. Nimemteka mke wako. Usipojitokeza namuua. Nihesabu mpaka tatu. Babangu usiniwe. Kaa kimya. Moja. Mbili. Njoo. Usiniwe kaka. Piga goti. Sawa. Blaza nisamehe blaza. Blaza nisamehe usiniwe blaza. Sasa ameenda mke wake. Mke wake mpaka naenda? Ah, mijitu mingine bwana. Mimi mke wangu anajifanya anaenda yeye. Kutafuta ustaa tu anataka kujifanya sterling sasa. Mzee yuko wapi? Mzee. Mzee yuko wapi? Mzee. Blaza. Mzee yuko wapi? Huyu huko kujifanya kajificha eti. Blaza. Mimi hapa. Njoo huko. Mkalie vile. Toka. Mkalie vile. Maisha yanafanya nini? Eh. Ndio huyo. Mimi hapa. Anioni weka mkono kipi kidogo. Sasa wewe umekuja hapa wewe mke wako. Mimi. Mbona unapenda kujifanya sterling kwenye movie wewe? Kwa nini unapenda kujifanya sterling? Nausi uje. Nausi umekuja. Taki kelele. Kwa nini ndo mama yako nikimbia? Ah, mimi nakukimbiaje mtoto wangu wewe? Usifanye hivyo. Unachotaka kukifanya unamua wa nini eh? Mimi bado nampenda. Usimuue. Kwa mama yangu mpenda. Ah, mamako nampenda. Umeona? Na haya masuala ya mke kwa mke kugombana, ukewenza ni mambo ya kawaida tu. Mimi hapa unaponiona hapa nimetoka kupiga simu, anarudi. Kumbe alikuwa kwao. Mimi uoga wangu tu. Kwa hivyo anavyokuambia hivi anarudi. Na kama uamini angalia. Kuna nani? Kweli. Call reloaded sipo? Call reloaded hapa. Umeona? Call hii hapa. Umeona nimempigia sasa hivi. Anarudi. Kwa hiyo wewe usio na wasiwasi brother. Kama masuala ya bunduki haya achana nayo. Nakugia masaa mawili tu. Tume nauli na afike hapa. Sawa. Umeelewana? Sawa. Wow. Mimi nini? Nakata mshahara. Hamna. Baby. I'm sorry. Pole. Muumia. Nini?